بسم الله الرحمن الرحيم. Mheshimiwa Naibu Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo, Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Mwakilishi, mashehe wetu nyote mlioko hapa, ndugu zangu wanajongoe, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli yetu hii ya Maulid hapa Jongoe. Kisha nachukua fursa hii vile vile kutoa shukrani zangu nyingi sana baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu kwenu kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja kuwa mgeni rasmi katika shughuli yenu hii ya leo. Sasa nadhani mengi yameshasemwa. Walionitangulia karibu wameyamaliza yote. Sasa mimi niseme machache sana na adhana tayari ili tukawahi kusali. Mambo mawili matatu. La kwanza, tunao wajibu wa kuhimiza amani. Amani ndio msingi wa mambo yote mazuri katika nchi yoyote. Na walionitangulia wamelisema, vijana wa kasida wameimba, sote tunatambua umuhimu wa amani. Kwa hivyo tuendelee kuhubiri amani kila tunapokuwa. Mwenyezi Mungu atudumishe katika amani hii tuliyokuwa nayo. Leo tunazungumza maendeleo. Mtu hazungumzi maendeleo kama hana amani. Kwa hivyo tuna wajibu wa kumuomba Mwenyezi Mungu na tuna wajibu sisi wenyewe kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anahubiri amani. Wewe ukiwa ni kiongozi wa dini, ukiwa kiongozi wa siasa, ukiwa mwalimu, ukiwa mwananchi wa kawaida, basi la kwanza liwe ni kuhubiri, kudumisha amani tuliyokuwa nayo. Kwa sababu sote tunatambua kwamba bila ya amani mengine yote hayana nafasi. Kwa hivyo nichukue fursa hii niwashukuru walionitangulia pamoja na vijana wetu kwa kasida nzuri inayoonyesha umuhimu wa amani. Na mimi leo hapa nakuoneni na sura za bashasha kabisa, nikitambua wazi kabisa kwamba hapa amani tunayo. Maana tusingekuwa na amani wala tusingokutana hapa. Hili ni la kuhimizana na kuendelea kukumbushana umuhimu wa kudumisha amani tulikuwa nayo. La pili ni swala zima la maadili. Maadili au tabia njema. Na tabia njema inaanza nyumbani, inaanza katika ngazi ya familia. Wazazi tulioko hapa tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba vijana wetu wanalelewa katika maadili mema. Tunao kila sababu ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata elimu ya dini. Elimu ya dunia ndio, lakini na elimu ya dini ni muhimu sana katika maisha yao ya hapa duniani na kesho akhera. Lakini si hivyo tu, ni muhimu sana katika kujenga taifa lenye watu wenye maadili. Kwa hivyo ndugu zangu, nirudie kusema kwamba sote liwe jukumu letu kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapewa mafunzo ya dini yao na maadili mema. Leo tuko hapa kumuadhimisha kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haitoshi kukutana katika hadhara kama hii, tukasoma kasida, tukasoma maulidi, tukatoa mawaidha, lakini vitendo vyetu vikawa kinyume na tabia zake. Kama tunataka kumuadhimisha mtume wetu, basi la kwanza tuhakikishe tunaiga matendo yake. Kwa hivyo hatuwezi kuiga matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vijana wetu hawajapewa elimu, hawajapewa mafunzo, hawajapewa malezi yanayotakiwa ya kidini. Tukumbushane hili. Na mimi nafurahi hapa kuona vijana wetu hawa wote hawa. Najua wote wako madrasa hawa. Tuendelee kuzijenga madrasa. Tuendelee kuzisimamia ili vijana wetu hawa
wawe raia wema na waweze kujenga akhira yao mapema kabla ya maana dunia yetu hii ina mambo mengi. Mtu akikosa msingi wa elimu ya dini ataingia kubaya. Kwa hivyo tukumbushane katika hili la maadili na malezi mema ya vijana wetu. La tatu ni umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano ni jambo la msingi sana katika jamii yoyote ile. Ikikosekana umoja, ukikosekana mshikamano katika jamii, mambo mengi yanaharibika. Na mifano tunayo. Kwa hivyo tuhimizane. Tuhimizane kuendelea kujenga umoja na mshikamano katika jamii yetu, katika nchi yetu kwa ujumla. Mimi nadhani kwa sasa, alhamdulillah, nchi yetu na umoja. Nchi yetu ina mshikamano. Watu wake wanaelewana. Hatujafarikiana. Tudumishe hali hiyo. Ili tuendelee kupata baraka za Mwenyezi Mungu, lakini vile vile tuweze kuijenga nchi yetu. Sasa, baada ya kusema haya ambayo ni kukumbushana kwa ujumla wake, natambua kwamba kuna mambo mengi ya kimaendeleo ambayo tunayahitaji. Nimesimama hapa kusema machache ambayo ninadhamiria kuyatekeleza. La kwanza ni elimu. Elimu ndio msingi au ufunguo wa maisha tunaambiwa. Bila ya elimu maisha yanakuwa magumu. Lazima vijana wetu wapate elimu ya kidunia na elimu ya akhera kama tulivyosema. Sasa serikali inajenga skuli katika maeneo yote ya nchi yetu. Serikali inajenga madarasa mapya katika kila sehemu katika nchi yetu. Nia na madhumuni ni kupunguza idadi ya wanafunzi katika darasa moja. Tunaambiwa na wataalamu wa elimu kwamba ukitaka wanafunzi waweze kujifunza vyema wasizidi wanafunzi 45 katika darasa. Leo ziko skuli wanafunzi 100, 150 mpaka 200. Nilikwenda skuli moja kule Pemba nikakuta wao shifti wanazo tatu. Wanaingia asubuhi, wanaingia mchana, wanaingia jioni. Skuli hiyo moja. Katika hali ile kujifunza ni mashaka makubwa. Serikali imeamua kujenga skuli za kisasa ili kupunguza idadi ya wanafunzi katika madarasa, ili kutoa vifaa vya kujifunzia na kufundishia. Ndani yake kuna maabara, ndani yake kuna maktaba, ndani yake kuna vyumba vya kompyuta, na hapa katika kisiwa hichi cha Tumbatu tunayo skuli ya ghorofa inayojengwa pale. Lakini kwa sababu toka nimefika hapa nimeona idadi ya watoto walioko hapa, inaonekana kama vile kuna haja ya ghorofa nyingine upande huu. Kwa hivyo tutalitizama hili kwa umakini sana. Ni vyema tupate ghorofa nyingine inayofanana na ile upande huu ili vijana wetu hawa wasome katika mazingira mazuri. Upande wa afya na huku nako tunajenga, na nadhani ujenzi umeshaanza pale. Tunajenga hospitali ya wilaya. Hii ni wilaya ndogo, lakini pale kutakuwa kuna hospitali inayofanana na zile za wilaya. Nia na madhumuni, natambua ugumu wa usafiri kutoka huku. Watu wakipata matatizo ya kiafya huku na maji yashatoka pale na kwa mtihani mkubwa. Kwa hivyo lazima huduma tuzilete huku huku. Hospitali ile kikamilika itakuwa na hadhi ya hospitali ya wilaya, itaweza kufanya upasuaji huku huku. Ni matarajio yetu basi kwamba tutamaliza kwa haraka hospitali ile ifanane na hospitali zile nyingine za wilaya, ili tuweze kutoa huduma za uhakika za afya katika kisiwa hichi. Barabara. Tayari tumeshampata mkandarasi, tayari tushasaini mkataba, washakuja nadhani kufanya survey zao, na katika muda si mrefu tutajenga barabara kama nilivyoahidi safari iliyopita niliyokuja, kwamba barabara nayo ya kisiwa hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho iwe ni barabara ya alami, barabara inayopitika. Ndugu zangu, yako mambo mengi mengine. Ninatambua sasa hivi tumejenga tangi la maji lile lita milioni moja. Lakini natambua kuna changamoto kwamba kuja kwake kunachukua muda, visima havitoshi. Nimeshazungumza na Zawa. Walete mashine ya kuchimba visima vingine. Tunazo mashine za kuchimba visima. Walete mashine za kuchimba visima vingine.
tangilile lijae kwa haraka na wayasambaze maji katika kisiwa chote hichi. Kazi hiyo itafanyika, na kwa sababu tangi ndio gharama kubwa lishakuwepo na visima vichache vilivyokuwepo havina maji ya kutosha kulijaza kwa haraka, naambiwa inachukua muda mwingi mno, tutahakikisha tunachimba visima vya kutosha kulijaza lile tangi kila mara liwe limejaa, ili wananchi waondokane na kero ya maji. Kwa hivyo ndugu zangu, huduma za jamii kama tulivyoahidi siku za nyuma nilivyokuja mara ya mwisho, tutaendelea kuhakikisha kwamba zinatimia, ili ahadi zetu ziweze kuwa zimetimia kama tulivyosema. Mimi nataka nikuondoe ni hofu kwamba ahadi tulizozitoa tutazitekeleza. Na sasa hivi tumeshaanza, na mnaona skuli na hospitali zinajengwa. Maji katika muda si mrefu watakuja, na barabara tayari tushatia saini mkataba. Kwa hivyo sina shaka haya mambo yote yatafanyika katika kipindi kifupi sana kijacho. Ndugu zangu, napenda nimalizie baada ya kusema maneno hayo kwa shukrani nyingi. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa kamati ya maandalizi. Kwa kweli mmenipa heshima kubwa ya kunialika kuja huku kuwa mgeni rasmi katika shughuli yenu hii ya leo. Hongereni sana na kushukuruni sana. Kwa kweli nimepata makaribisho ya aina yake. Lakini hili sigeni kwa huku Tumbatu. Kila mara nikija huwa napokelewa vile vile na dufu, na wananchi wengi wanakuja mpaka pale Gatini pale, nasindikizwa mpaka ninapokwenda. Kwa hivyo makaribisho haya ni makaribisho tuliyoyazoea huku Tumbatu. Nasema asanteni sana kwa kunipokea vyema, asanteni sana kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli yenu. Alafu nitoe shukrani za dhati kwenu kwa zawadi mlionipa. Maalim Harun kasema hapa, sisi tulikuwa tunajiuliza zawadi yenyewe ndio hii kasida. Manake vijana hawa walivovalia na kasida waliotuimbia hapa ilikuwa inatosha kabisa kwa zawadi. Lakini baada ya pale ikaja zawadi maalum, na hakuna kitu kizuri kama zawadi unaweza kukampa mtu kama Qur'ani au aya ya Qur'ani. Na kushukuruni sana. Kwangu imekuwa faraja kubwa. Asanteni sana kwa zawadi ile. Nasema Mwenyezi Mungu akulipeni kila laheri. Ndugu zangu, nimalizie. Natambua kwamba hapa Tumbatu kuna miji mine, na kila mji katika hiyo wanafanya maulidi. Basi na mimi niwe sehemu ya kutoa mchango wangu katika maulidi hizo. Ningependa nichangie shilingi milioni 2 kwa kila mji, ili iwe kama mchango wangu katika maulidi mtakazo kuwa mnazifanya. Baada ya kusema hayo, na kushukuruni sana kwa kunisikiliza, na kushukuruni sana kwa kunialika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa naomba niwafikishie wahusika mchango wangu. Tunaomba kwa utaratibu ambao umepangwa wahusika wa mji mmoja baada ya mwingine wasogee kwa Mheshimiwa Rais ili kuweza kupokea mchango huo. Wenyeji wa Jongoe. Takbir. Takbir. Chwaka. Takbir. Uvivini. Takbir. Gomani. Allah. Takbir. Asante sana mheshimiwa.